Katika upande wa kimataifa, tuangazie kwa kile ambacho kinaendelea sasa hivi Marekani na Israeli dhidi ya Irani, na tumeweza kuona siku ya jana, siku ya juzi, rais wa Marekani Donald Trump akiendelea kushinikiza umoja kujihami wa NATO kuweka vikwazo zaidi katika taifa la Iran, lakini hata hivyo kwa pamoja kuweza kuungana ili kuweza kufungua mlango wa bahari wa Hormuz ambao ni mlango wa kimkakati ambao unapitisha kwa asilimia kubwa zaidi mafuta. Na hata hivyo tumeweza kuona bei ya mafuta imeweza kupanda duniani kote, na kwa upande wa mataifa ya magharibi naweza nikasema hali imekuwa ni mbaya zaidi kwa sababu bei ya mafuta imeweza kupanda kwa asilimia 50. Na hata hivyo tumeweza kuona pale ambapo rais wa Marekani Donald Trump akiweza kulalamika kuhusiana na umoja kujihami wa NATO kutoweza kuonesha ushirikiano katika mkakati wake aliopendekeza kuanzisha kuhusiana na mlango wa bahari wa Hormuz. Hata hivyo kwa upande wa NATO kutoweza kushirikiana au kutoweza kujiingiza moja kwa moja katika mgogoro huu wa kivita ambao unaendelea sasa hivi kati ya Marekani na Israeli dhidi ya Irani. Kwa upande wa NATO ni kama vile hawataki kujiingiza moja kwa moja katika mgogoro na kumwachia Marekani mwenyewe. Na hii ni nadra sana kuweza kuona NATO kutoweza kumsikiliza rais wa Marekani Donald Trump. Tumeweza kuona katika mgogoro wa kivita ambao ulikuwepo kati ya Urusi pamoja na Ukraine katika mgogoro huu wa kivita, kipindi ambapo NATO walikuwa wanaweza kukaa na kuweza kujadili kwa kiasi gani watapoweza kusaidia upande wa Ukraine, na ndipo ambapo kwa upande wa Marekani tulikuwa tumeweza kuona rais wa Marekani Donald Trump naye pia akiweza kuelekea shinikizo au vikwazo katika taifa la Ukraine. Lakini hii haikuweza kufanya upande wa NATO kumsikiliza moja kwa moja rais wa Marekani Donald Trump, lakini pia alikuwa na uwezo wa kuweza kutoa maoni yao na ushauri wao kwa madini kiweze kufanyika ili kuweza kusaidia upande wa Ukraine. Lakini kwa sasa hivi imekuwa tofauti katika mgogoro huu wa kivita ambao upo kati ya Marekani na Israel dhidi ya Irani. NATO wameweza kujiondoa kabisa, naweza nikasema hivi, kwa sababu hawajaweza hata kukaa kuweza kujadili kwamba wafanye nini ili kuweka mkakati thabiti kabisa katika kuhakikisha kwamba mlango wa bahari wa Hormuz basi unafunguliwa. Na hasa hivyo tumeweza kuona alichoweza kuzungumza waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi kuhusiana na Irani kuweza kuzungumza na Marekani kipindi cha hivi karibuni. Kwa upande wao amesema Irani hawajaweza kuzungumza na Marekani kwa hivi sasa, ila alisema kipindi cha nyuma kabla ya mashambulizi kuanza kutokea basi Irani alikuwa anazungumza na Marekani kuhakikisha kwamba mgogoro hautafikia mbali zaidi. Lakini baada tu ya Marekani na Israeli kuweza kuvamia upande wa Irani kufanya mashambulizi zaidi, basi hapo ndipo ambapo zile duru za mazungumzo ambazo tulitegemea kuweza kuziona zaidi zikaweza kutamatika. Tumeweza kuona duru ya mazungumzo ya kwanza na mpaka ya tatu, jinsi gani ambavyo hali halisi ilivyokuwa, na duru ya tatu ndipo ambapo watu wengi zaidi waliweka matumaini hapo kuweza kuona mzozo huo unaenda kutamatika. Lakini baadaye, baada ya duru hiyo ya tatu kuweza kutamatika, tukaweza kuona mashambulizi yakiwa upande wa Irani, mashambulizi yakiwa upande wa Israel, lakini pamoja na mashambulizi katika kambi za kijeshi katika mataifa mbalimbali. Na hata hivyo tunaweza kuona jinsi gani ambavyo upande wa Irani pale ambapo waziri wa mambo ya nje wa Irani aliweza kuzungumza kuhusiana na zaidi ya watoto 200 wameweza kupoteza maisha katika mgogoro wa kivita ambao upo. Kupitia mtandao wa X, waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbas Araghchi aliweza kutoa taarifa hiyo. Lakini hata hivyo, wakati ambapo Marekani anatafuta washirika zaidi kuhakikisha kwamba mlango wa bahari wa Hormuz unafunguliwa, ndipo ambapo tunaweza kuona rais wa Israel akiweza kuomba msaada zaidi kutoka katika taifa la Marekani ili kuweza kukabiliana na wanamgambo wa Hezbollah, ambacho hichi ni kikundi kinachopatikana katika taifa la Lebanon. Na tumeweza kuona kwa taarifa iliyoweza kutoka ikisema kwamba Israel tayari wanapeleka wanajeshi katika taifa la Lebanon ili kuweza kukabiliana na Hezbollah. Na hata hivyo unakuja kuangazia kwa Hezbollah ambao wenyewe ndio walianza mashambulizi kwa upande wa Israel tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2026. Hii ni baada ya Israel kuweza kufanya mashambulizi katika taifa la Irani, ndipo pale ambapo tukaweza kuona Hezbollah kutoweza kunyamaza kimya na wenyewe kuonyesha kwamba sisi tunaunga mkono wa Irani, wakaanza kufanya mashambulizi katika taifa la Israel. Mtazamaji, na tamatisha hivyo Morning Victory siku hii ya leo, natumai nitakuwa nimekujuza mengi
katika yale ambayo nimeweza kukuandalia siku hii leo. Katika upande wa fahamu zaidi kitaifa, kurasa za mbele za magazeti na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Georgina Mwatatu, endelea kutazama Rabi TV, kisima cha maarifa.